Singeleza love you, sajua. Sajua. Afu... Mimi napenda sana kujifunza. Mimi napenda sana kujifunza. Nivi. Anaimba maana yake. Niambia ni maneno na maana yake. Anakambia, nakupenda. Yani niambia. Moja moja. Anakambia sui. How me loves you. Nakupenda. Okay. And last thing you worry do. Okay. Kwa kia chuto nukifana nakipenda. Okay. Cash and belly for you. Hapo kama vika azima pesa. Yani, au kukopela kwa sababu yake.